Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya msaada, kwa ajili ya kibali chako, kwa ajili ya neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya rehema zako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya uweza wako. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema yako. Ninakubariki Bwana, ninakutukuza Bwana, nalibidi jina lako na kutukuza peke yako. Karibu Roho Mtakatifu tena mahali hapa, utuhudumie tena, utuguse tena. Riba konteke debelebe dosha remende riba santa kadabalia zopete lidabashanteke debea rimo shanta kadabalode zebra antorabadoska mandira jalida bandira makuria mandira zenteke debele debelosha. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya nguvu zako. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Mungu tunakubariki. Baba tunakubariki. Baba tunakuinua. Tunaliinua jina lako lililo kuu. Tunaliinua jina lako Bwana lililo kuu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. O ramakonta la dabala dabalusha. Remeshanta kadabala dabalusha. Oh, mshukuru Mungu mahali uliko kwa ajili ya nafasi ambayo amekupa. Mungu amekuchagua, Mungu amekupa neema uko hapa leo. Ni neema yake, ni msaada wake, ni kibali chake ambacho kimekufikisha hapa ulipo leo. Kama sio mkono wa Bwana tusingekuwa hapa tulipo, na kama sio neema ya Bwana tusingekuwa hapa tulipo. Ni neema ya Bwana imekubeba mpaka hapo ulipo, ni msaada wa Bwana umekufikisha hapo ulipo. Ni jambo kubwa la baraka, jambo kubwa la neema, jambo kubwa la heshima sana Mungu kukuchagua na Mungu kukupa neema kuweko mahali hapa. Mungu aliyekupa neema kuweko hapa na kubariki sana. Mungu aliyekupa neema kuwepo hapa na kubariki sana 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 sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Niliye mbele yako ni mtumishi Ayubu Mwafyela, Dodoma, Tanzania, makao makuu ya taifa la Tanzania. Najua kuna watu mnatupata vema mkiwa mpo Kenya, wengine mkiwa Uganda, wengine mpata vema ukiwa Kongo, Rwanda, Burundi, lakini kuna watu mnatupata vema kutoka ukanda wa South Africa, ukanda wa kusini mwa Afrika, na kuna watu mnatupata vema kutoka mbali zaidi ya hapa. Zaidi kuna watu ambao mnatupata vema kupitia TZ Gospel Radio, Digital Radio na OPS Radio, mahali kokote mlipo. Mungu abariki. Kwenye ibada ya leo hapa studio TZ Gospel Television, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho ametupa. Na kwa ajili ya neema ambayo ametupa. Ni neema ya ajabu sana Bwana kutufanya kuwa watoto wake na kutuchagua kuweko hapa. Tumekuwa na mfululizo wa maombi mengi, na tumekuwa na mfululizo wa series ya maombi, na series yetu katika majira haya tunasema kuinua kizazi ambacho kimebeba majibu. Kuinua kizazi ambacho kimebeba majibu. Kwa ni maombi ya ku raise generation ambayo imebeba majibu. Amen. Na tukaanza kutazama juu ya madhabahu, na niko hapa tena mbele zako kukuelezea mambo ambayo yanakamilisha madhabahu. Kumbuka nilikusemesha kwamba madhabahu ni daraja la kuunganisha kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa Mungu au wa shetani. Yaani madhabahu ni point of contact ambayo Mungu anakutana na watu wake, au miungu inakutana na watu wake. Nikisema point of contact, maana yake ni mahali ambako lazima pawepo ili watu wakutane. Kwa maana nyingine, madhabahu ni point of contact between physical realm and spiritual realm. Ni mahali ambako panakutanisha vitu vya kiroho na vitu vya kimwili. Madhabahu ni neno ambalo halifungamani na upande mmoja wa imani. Yani ni neno ambalo linafungamana pande zote, iwe gizani au nuruni. Ndio maana kuna aina mbili ya madhabahu. Kuna aina mbili ya madhabahu. Aina ya kwanza madhabahu ni madhabahu ya nuru, madhabahu ambayo ni ya nuru. Aina ya pili ni madhabahu ambayo ni madhabahu za giza. Na kutolea mfano, madhabahu ya nuru ni mahali ambako Mungu wa kweli anapatikana. Sio tu kanisani, ila mahali ambako Mungu wa kweli anapatikana ndio panaitwa madhabahu ya nuru. Mahali ambako Jehova yupo panaitwa madhabahu ya nuru. Na madhabahu ya giza ni mahali kokote ambako Mungu anaitwa Jehova hayupo.
Kwa hata kama itakuwa ni mahali ni kanisani, lakini kama anayeabudiwa hapo sio Mungu, anaitwa Jehova aliyeumba mbingu na nchi, hapo mahala sio madhabahu ya nuru, ni madhabahu ya giza, kama zilivyo madhabahu za waganga, kama zilivyo madhabahu za wachawi, kama zilivyo madhabahu za washirikina, ndivyo ambavyo patafanana namna hiyo. Nataka nikusemeshe kwamba hakuna namna ambao utatofautisha kati ya madhabahu na maisha yako. You can never differentiate. You can never separate between altar and your life. Hawezi kutofautisha madhabahu na maisha yako. Huwezi kutenganisha madhabahu na maisha yako, kwa sababu maisha yako yanategemea sana madhabahu, yanategemea sana madhabahu. Na ndio maana utaanza kuona watu wengi waliojenga madhabahu kwenye Biblia, waliojenga madhabahu kwenye Biblia, utaona mtu wa kwanza kumjengea Mungu madhabahu kwenye Biblia ni Nuhu. Nuhu ndiye aliyemjengea Bwana madhabahu kwa kutokea pale kwenye gharika. Na huku nyuma utaona kina Adam, wakina Seti, yes, wakina mtoto wa Adam yule anaitwa Abili, wakina Kaini, walikuwa wamefundishwa protocols za kujenga madhabahu na kutoa sadaka madhabahuni. Lakini nikaanza kutafakari kwenye mtazamo huu wa kizazi hiki cha Nuhu ambacho ndio mpaka leo kina exist, ambacho mara baada ya dhambi na makosa Mungu aliangamiza uzao, akaangamiza kila waliokuwa wamemtenda makosa mazito wote, na alisadikika kupatikana, na ndivyo ilivyo Nuhu peke yake. As Nuhu alivyobaki peke yake, unaanza kuona jambo la kwanza ambalo Nuhu analifanya. Jambo la kwanza ambalo Nuhu analifanya, anajenga madhabahu. Nuhu alipotoka kwenye safina, jambo la kwanza kufanya, hakwenda kulima apate chakula. Jambo la kwanza kufanya Nuhu alipotoka kwenye safina, hakwenda mahali pengine popote. Alipogota tu ardhini, akamjengea Mungu madhabahu ardhini. Akamjengea Mungu madhabahu ardhini. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 kinaeleza, Kutoka sura ile ya 8, ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Alipotoka tu kwenye safina, akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, akatoa na sadaka. Anasema Nuhu alivyotoka kwenye safina, jambo la kwanza alimjengea Mungu madhabahu, akamtolea Mungu dhabihu kwenye madhabahu hiyo aliyoijenga. Jambo la kwanza ambalo Nuhu alilitenda, alimjengea Mungu madhabahu. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo, kwa nini Nuhu alijenga kwanza madhabahu? Na nakusemesha hapa, kwa sababu maisha yako au maisha ya mwanadamu lazima yahitaji nguvu ya ziada ili aweze kufanikiwa. Yaani mafanikio yako yanahitaji nguvu ya ziada ili ufanikiwe. Unahitajika uwezo wa ziada ili ufanikiwe. Inahitajika neema ya ziada ili ufanikiwe. Unahitaji nguvu ya kiroho ili ufanikiwe. Asa Nuhu alijua hii principle. Ndio maana alipotoka tu kwenye safina, maisha yake yote akayaachilia kwenye madhabahu, akajenga madhabahu. Akamjengea Mungu madhabahu. Na unaona Mungu anatamka kitu kigumu kidogo, na ni kitu ambacho ni agano. Tunasema ni agano, manake ni mahali ambako Mungu ameapa kwa kinywa chake. Hiyo ni agano. Mungu akatamka na agano. Hicho kitabu sura ile ya 8, kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8. Acha nikusomea hapo. Anasema Mungu akamwambia Nuhu akisema, toka katika safina wewe na mkeo na wanao na wake za wanao pamoja nawe. Utoe pamoja nawe kila kilicho hai kilichomo pamoja nawe, chenye mwili, ndege na mnyama, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi. Wajae katika nchi, wawe na uzazi, wakaongezeke katika nchi. Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake zake na wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho, kila ndege na kila kinachokwenda juu ya nchi,
kabila zao wakatoka katika safina. Anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Nataka uone hilo andiko la Mwanzo 8:20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliyesafi na katika kila ndege aliyesafi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Asa nakusemesha jambo hili la muhimu sana, ndugu mpendwa mtazamaji na ndugu mpendwa muombaji mahali kokote uliko. Mungu alipomtoa Nuhu kwenye safina, alipomwambia atoke, Mungu hakumfundisha Nuhu kwamba nijengee madhabahu. Hakumwambia nijengee madhabahu. Na ukichunguza watu wengi kwenye Biblia, utaona ni watu ambao si wengi waliambiwa na Mungu nijengee madhabahu. Kwa hiyo sitarajie kuona Mungu atakwambia nijengee madhabahu. Ila ni hali yako, ni wewe kuwa na maarifa, kujua kwamba lazima niwe na point of contact ya kukutana na Mungu. Kwa hiyo Nuhu anamjengea Mungu madhabahu ni kitu cha kwanza. Na ndio maana ni muhimu sana ukaishi maisha ya kujenga madhabahu ya Mungu mahali uliko. Mjengee Mungu madhabahu kwenye mtaa ulioko. Jifunze kumjengea Mungu madhabahu kwenye nyumba unayoishi. Usifikiri Mungu atakwambia mwanangu nitengee chumba cha maombi kwenye nyumba yako ambayo unajenga. Hata kusemesha. Ila ni kazi yako kuwa na maarifa kwamba lazima niwe na point of contact. Umejenga jumba ambalo lina vyumba 8. Kwa nini usitenge chumba kimoja ambacho utaweka madhabahu ya Bwana? Umejenga nyumba ambayo ina vyumba hata 3. Kwa nini usitenge chumba kimoja ambacho utamwekea Mungu madhabahu? Kumjengea Mungu madhabahu haihitaji usikie sauti ya Mungu akikusemesha, bali inahitaji kuwa na maarifa, kujua ni muhimu sana nikajenga madhabahu kwa ajili ya Bwana. Kumjengea Mungu madhabahu haihitaji mchungaji aje akusurutishe anapobariki nyumba yako, ya kwamba unahitaji chumba ambacho itakuwa point of contact yako na Mungu, bali inahitaji mtu mmoja mwenye maarifa ambaye atajua samani iliyo nyuma madhabahu. Nuhu alikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini alipotoka katikati ya safina akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, Mungu akasema naye. Mungu akasemaje? Mungu akasema ya kwamba kuanzia sasa sitampiga mwanadamu kwa kupitia maji muda udumupo. Akazungumza maneno magumu kidogo Mungu. Kwa madhabahu iliyojengwa ikamfanya Mungu atengeneze agano. Unapojenga madhabahu unamfanya Mungu atengeneze agano na wewe. Kuna aina ya maagano utajenga na Bwana, kuna aina ya maagano utatengeneza na Bwana, kuna aina ya maagano Bwana atayafanya kwenye maisha yako. Hayo maagano ambayo Mungu atafanya na wewe itategemeana sana ni kwa namna gani wewe na Mungu wako umekuwa pamoja, ni kwa namna gani wewe na Mungu wako umetembea pamoja, ni kwa namna gani umemjengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Make sure unachukua hekima hii ambayo ninakushauri. Hata kama upo nyumba ya kupanga, ni kweli umechukua hiyo nyumba nzima, mtengee Mungu madhabahu. Hakikisha una mahali ambako unakutanaga na Mungu wako hata ndani ya nyumba yako. Kuna swali ambalo wanauliza watu wengi sana. Kwa nini Wakristo wengi wanatembea na nguvu za Mungu wakiwa wakati wa ibada, lakini wakitoka nje ya ibada hawana nguvu za Mungu? Wakati wa ibada watu wengi wana nguvu za Mungu, ni kweli. Wakati wa ibada mtu ananena, anaomba, na yes, very powerful man of God you see. Lakini akitoka out of ibada anakuwa very poor. Yani biashara haziendi, kila kitu kwake kinagoma. One among the reason ni kwamba kanisani kuna madhabahu. Kwa ile madhabahu ndio ambayo ina attract presence of God kwenye maisha yako hata ukiwa ibadani. Ndio maana hata kama utaki utajikuta unaomba. Lakini ukitoka nje ya kanisa umeshakanyaga madhabahu zingine. Ukienda kazini kuna madhabahu za wenzako wamejenga madhabahu hapo kazini kwako. Unasema wamejengaje? Angalia wanavyowahi kazini wenzio. Wanateka malango ya siku mapema sana na wanapanda vitu vyao pale ofisini.
wanapanda madhabahu, wanataka kuona Mungu wao anakuwa na nguvu kuliko Mungu wako. Ni swala maarifa tu, haimaanishi kwa Mungu wako ana nguvu, ila ni kwamba walioko upande huo wao wanajengaga madhabahu. Hawezi kuingia kwenye kiti chake bila kuweka madhabahu kwenye hicho kiti. Hawezi kufungua biashara yake bila kuweka madhabahu kwenye biashara. Lazima ajenge madhabahu ya miungu kwenye biashara. Lazima ajenge madhabahu ya miungu kwenye miradi. Kwa unakuta anakuwa empowered na some sort of spirits ambao zinatoka kwenye madhabahu, wanakuwa powerful. Lakini walioko nuruni wengi tunatembea na nguvu za Mungu wakati wa ibada tu. Lakini tukitoka ibadani nguvu ya Mungu haipo tena. Kwa hiyo principle ni hii, jenga madhabahu nje ya ile ya kanisani ambako unaabudu. Hakikisha madhabahu ipo hata ofisini kwako. Ushaiona wale watu ambao wanasali kila mahali? Ya kuna aina fulani ya dini au aina fulani ya imani. Mimi sijui uko nchi gani na uko mahali gani, lakini kuna aina ya imani ambazo hazifungwi na eneo. Whatever anaweza kakaa akaswali akasali mahali kokote anasali. Ushajiuliza ni kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu hachagui mahali pa kumfanyia ibada. Unaweza ukamfanyia ibada Mungu ofisini kwako, ukakaa na ukaomba na ukasema, Mungu, hapa ofisini nimeweka madhabahu yako. Unaweza ukamfanyia Mungu madhabahu hata kama ni shambani, ukamwambia Mungu, hapa ni site yangu, lakini nimejenga madhabahu hapa, nataka niwe na kuona hapa. Unaweza ukamfanyia Mungu madhabahu shuleni unakosoma, chuoni unakosoma, mwambie Mungu, ninakujengea madhabahu hapa, kwa sababu madhabahu is not something tangible. Most of people they thought as altar ni tangible. Madhabahu sio kitu ambacho kinashikika. It is a point of contact. Ni mahali ambako unakutana na Mungu. Ndio maana Yesu anasema ingie chumba chako cha siri cha ndani. That is an altar. Ingia sehemu ya ndani, mahali ambako utakutana na Mungu wako. Ndio maana mazingira yanaweza kama madhabahu, eneo linaweza kama ni madhabahu, lakini hata moyo wa mtu unaweza kama madhabahu. Na ukianza kutembea na hii dimension ya kwamba hata moyo wako ni madhabahu, you shall see and you shall see a lot of steps of miracles. Utaanza kuona aina fulani ya miujiza mikubwa sana, kwa sababu kila utakopita utajua niko na Mungu wangu, niko natembea. Mimi ni madhabahu inayotembea. Mimi ni madhabahu inayotembea. Kila ambako utakanyaga wewe ni madhabahu inayotembea. Kila mahali utaanza kuona udhihirisho, utaanza kuona upako na nguvu za Jehova. Ni maombi yangu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai, huo upako na nguvu ya kimadhabahu iwe juu yako. Pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Madhabahu inakuwa na mambo makubwa matano. Jambo la kwanza, inakuwa na Mungu wa madhabahu. Jambo la pili, inakuwa na kuhani wa madhabahu. Nishakufundisha. Leo ninaingia kwenye jambo la tatu, nikupe mkazo hapa. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana kwenye madhabahu ni sadaka inayotolewa ndani ya madhabahu. Kwa mfano sisi hapa ni madhabahu, hata hii TV ambayo unatazama na kushiriki ibada ni madhabahu pia. Hii ni madhabahu inaitwa Tanzania Gospel Television. Kwa hiyo ni madhabahu ambayo inapitisha injili kwa watu wengi. Watu wengi wanavuka. Sasa sikiliza vizuri. Kila madhabahu ili iwe na nguvu inategemeana sana sadaka inayotolewa kwenye hiyo madhabahu. Shalom. Kiwango cha sacrifice ndicho kiwango cha madhabahu. Kwa kama sadaka inayotolewa kwenye madhabahu ni ndogo, vivyo hivyo na hiyo madhabahu inakosa nguvu, inakuwa ndogo. Madhabahu ambayo ni kubwa na ina nguvu ni ile ambayo watu wake wana hekima, wana maarifa kuhusu sadaka na utoaji. Haleluya. Ninakusemesha tena. Kwa nini kuna wakati ambao tuna Wakristo ambao wanaomba sana, wanafunga sana, lakini wamekuwa na matokeo madogo? Miongoni mwa kitu ambacho wamekosa maarifa tu. Ya kwamba though you are praying a lot, you are fasting 21 days, 40 days, 100 days, though you are fasting like that, but you need to know, unahitaji kujua kwamba sadaka ina nguvu yake kuactivate altar. Kwa sababu ili uweze kupokea majibu lazima kuwa kuna madhabahu ambayo inapitisha majibu yako. Hasa kile kitendo cha kukosa kujua ya maarifa, watu wengi wamejikuta napiga mark time, hatoi sadaka katikati ya madhabahu, na ndio maana madhabahu yake haina nguvu. Hata akipitia vita madhabahu haimpigani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hajajifunza kujiconnect na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni maombi yangu kwa Mungu na ni maombi yangu kwa Jehova. Ni maombi yangu kwa Bwana aliye hai, Mungu wa miungu. Ni maombi yangu kwa El Shaddai, Baba wa miungu mitakatifu, Baba wa miungu ya moto, Baba wa miungu ya nuru na mwanga, ya kwamba Mungu huyu mwenye nguvu na mwenye uweza akutetee.
azikumbuke na sadaka zako ambazo ulitoa katikati ya madhabahu, akukumbuke nawe hapo ulipo. I'm sure unapata ombi la kumwambia Mungu, kumbuka matoleo yangu. Sadaka inapotolewa, mimi nimeandika hapa, sio tu sadaka, kafara, sacrifice au dhabihu, kitu ambacho kinatolewa kuteketezwa. Ukisoma ile Zaburi ya 40 mstari wa 6 anasema, dhabihu na matoleo upendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Kwa hiyo anasema Mungu anapendeshwa na dhabihu na matoleo, na anasema Mungu hataki kafara. Sasa hapa anaelezea, sasa nitakufundisha kwa nini nimekupa ile andiko, kwa sababu pia kuna watu na misconception. Nikisema misconception ni hivi: tunapokuwa tunatoa kwa Mungu, tunapotoa upande wa giza au upande wa pili wanatamka neno kafara. Inaweza katumka neno kafara au katumka neno sadaka, lakini pia sisi huku upande wa pili ya maneno tunayatumia. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu anavutiwa zaidi na dhabihu na matoleo kuliko kafara na sadaka. Nini maana yake? Kwa sababu agano lile la kale, wao walikuwa wanapoingia ibadani, wanapotaka kukutana na Mungu, walikuwa wanatoa kafara, wanachinja wanyama, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi ili wakutane na Mungu. Lakini mara baada ya Yesu Kristo kutoka, ni kafara pekee tu iliyotolewa kwa ajili yetu, ambayo ni kafara ya damu ya Yesu Kristo. Hii kafara ya damu ya Yesu Kristo imelipaga yote. Kwa sisi ambao tunafanya leo ili kuimpawa madhabahu, hatutoi tena kafara, wala asije kudanganya mtu yeyote mahali kokote ya kwamba unahitaji kafara. Mpe ile andiko. Anayekwambia unahitaji kuchinja, mpe ile andiko. Anayekwambia unahitaji kutoa ng'ombe, mpe ile andiko ya kwamba dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Hakutaka kafara na sadaka za dhambi. Kwa Mungu hayuko tena kwenye eneo linaloitwa kafara ambayo imekuwa ikitolewa zamani. Hayupo tena. Mungu ameshatoa kafara ya mtoto wake pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye kwa ajili yake kila mwaminie hawezi kupotea, kwa ajili yake kila mwaminie hata angamia, kwa ajili yake kila mwaminie hata teketea, hata angamia. Nitakufundisha tena kitu gani kinatokea mtu anapotoa sadaka kwenye madhabahu. Unapotoa sadaka kwenye madhabahu yoyote, moyo wako unauacha kwenye ile madhabahu. Narudia tena, Biblia nasema hivi: palipo na hazina ya mtu ndipo ambako moyo wake upo. Kwa hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake ulipo. Kwa hiyo unapotoa mahali popote, unapotoa sadaka mahali popote, I don't know, umetoa ni sadaka, umeita sadaka lakini umetoa msaada kwa yatima, umetoa ni sadaka, umeita sadaka lakini umeenda kumuona mchungaji, umetoa fungu la 10, ni sadaka, umeita sadaka wewe ni sadaka lakini umeenda kuitoa kanisani. Mahali kokote ambako unatoa sadaka yako, moyo wako unakuepo pale. Na kumbuka Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Sasa kuna watu ambao wamejikuta wapo kwenye changamoto kubwa, wapo kwenye matatizo makubwa, lakini wamesahau mahali ambako waliachaga mioyo yao. Wengine waliacha mioyo yao kwenye aina fulani ya madhabahu, ambapo kwa nje ilionekana ni madhabahu ya Mungu, lakini ndani yake imebeba uangamivu. Kwa nje ilionekana ni madhabahu ya Mungu, lakini behind the scene imebeba kuangamizwa. Ndio maana kuna watu ambao walipotoa hizo sadaka kwenye hiyo miungu wakajikuta wamekuwa connected na miungu. Na kuna wengine walipotoa sadaka kwenye madhabahu fulani walizofikiri za Mungu, lakini hawakujua, wakajikuta na matatizo. Nataka nikusemeshe siri ambayo watu wengi wanaangamia, watu wengi wanateketea, watu wengi wanateseka. The reason is mahali kokote unakotoa, moyo wako unabaki pale. Na ndio maana jifunze, hata kama ni binti ni kijana, unapokutana kufanya sex na mtu, kuna sadaka mnatoa ambayo ni sadaka ya damu. Okay, hatukatazi tu kwamba uzinzi ni dhambi, lakini for every sex sin, kwa kila dhambi ya uzinifu unafanyika, kuzimu huwa inapata sacrifice ya damu. Hata kama hakuna damu itakayomwagika,
lakini kuzimu inapata sacrifice ya ile damu, sababu tendo la ndoa ni automatic, lina connect baina ya nafsi mbili. Ndio maana huyu mwingine anaondoka na spirit za mtu na huyu mwingine anaondoka na spirit ya mtu mwingine. Kuna transfer spirit kati ya John na Adela, kati ya Salome na Juma, na pasipo kujua watu wengine wamejikuta na matatizo makubwa, wamejikuta hapo kwenye vifungo vikubwa, kwa sababu alipotoa ile sadaka ya damu, amejikuta amekwa aina fulani ya matatizo, kwa sababu penye moyo wa mtu ndiko ambako hazina yake ilipo. Mahali ambako sadaka imetolewa ndiko mahali ambako hazina ya mtu ipo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na ninaposema namna hii, maana yake jifunze pia kuangalia ni mahali gani ambako utahitaji kupeleka sadaka yako. Unatakiwa utoe wapi? Mungu akusemeshe tokea nani, upeleke sehemu gani? Sio kila mahali unatakiwa uende, sio kila mahali unatakiwa utoe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mahali unatakiwa uweke hapo. Jifunze kusikiliza kile ambacho Mungu anakusemesha. Kile Mungu anakuambia kina mata zaidi. Ile sauti ambayo inakuwa inakusemesha na mata zaidi. Sauti ile ambayo Mungu anakusemesha inakuwa ni ya muhimu zaidi, kwa sababu unaweza ukalazimisha au ukatembea na mazoea, ukasema tokea zamani nimekuwa nikifanya hivi. Sasa usilete mazoea kwenye habari ya kuambatanisha sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze sana kuchunguza madhabahu ambayo unapeleka sadaka yako. Mungu yupo? Ni mahali sahihi? I want to tell man of God, na ni injili ambayo watu wengi wapendi, lakini tumeomba na watu ambao walifungwa na hizo madhabahu. Na kuna wengine wametoa kwenye miungu yao, wametoa kwenye familia zao. Na ndio maana huwa ninakuwa sensitive sana kufundisha hili somo. Wakati mwingine wewe umeokoka lakini ndugu zako hawajaokoka. Kuna ile michango ambao watu tunatoa kama pamoja kama ndugu. Fine, najua unajua. Lakini ni mara ngapi ambao umechunguza kujua hata ile hela ukitoa wewe inafanywa nini? Kwa sababu nimeshuhudia watu ambao walipojikuta wakachanga fedha, aliokoka na ambaye hakuokoka fedha yake ikajikusanya na wale ambao bado hawamjui Yesu na bado wanategemea madhabahu, wakaenda kununua mbuzi akatolewa sadaka. Haujatoa sadaka cash kwamba umetoa hii hapa, lakini sadaka yako imechukuliwa, mbuzi ikachinjwa, ikafanyika tambiko la kiukoo. Automatic umetoa sadaka kwenye miungu. Automatic wewe ni ya yule miungu. Kwa kama kuna roho za ile miungu, automatic zinawalali juu yako. That's why lazima ujifunze kujifikiria kwa kila fedha ambayo unatoa, kwa kila fedha ambayo inaondoka kwenye mikono yako inaenda wapi. Ndio maana sio kila mahali unatakiwa uweke fedha zako. Sio kila kikoba unatakiwa kujiunga. Sio kila chama unatakiwa kujiunga. Akina mama, hii ni naomba unahitaji maarifa sana. Sio kila chama unatakiwa ujiunge. Sio ni chama sio cha kina nani, umetoa fedha yako kwenye biashara ukapeleka. Kuna watu ambao walipotoa zile fedha hapo hapo uchumi wake ukaanza kukatika. Alipotoa ile fedha hapo hapo akaanza kupitia vita kiuchumi. Kila alichokamata kikaanza kugoma. Kila alichoshika kikaanza kutofanikiwa. Kila alichokamata kikaanza kuwa na shida. Yaani reason is alipotoa hakujua kwamba anapotoa mahali popote moyo wake unaenda hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa popote, ndio maana hata kuchukua fedha yako unapoipeleka kwenye vikoba iombee. Unapochukua fedha yako unampa kumsaidia mtu iombee. Hata unapoituma tu kupitia mitandao, unatumia Mixx by Yas, unatumia M-Pesa, unatumia Telemani, Alopesa, unatumia CRDBX, whatever. Pray for such kind of money. Kwa sababu mahali ambako hazina ya mtu ilipo, moyo wake upo. Kwa kujua au pasipo kujua, unaweza kujikuta upo connected na baadhi ya altars. Umekuwa connected na aina fulani ya madhabahu kwa sababu ya fedha ya kwako mwenyewe, kwa sababu ya mali ya kwako mwenyewe. Kwa sadaka ina nguvu hiyo, lakini pia sadaka ina nguvu ya kukumbusha. Ninaposema madhabahu na sadaka, maana yake mtu anapotoa sadaka mahali fulani, anatoa pia, anachotoa huwa kina tabia ya kumkumbusha Mungu, kina tabia ya kumweleza Mungu wa hiyo madhabahu. Kwa kama umetoa katika madhabahu ya nuru, uwe na hakika Mungu wa madhabahu ya nuru atakukumbuka, na ile sadaka itakuwa inamkumbusha huyo Mungu wa hiyo madhabahu ya nuru. Na vivyo hivyo hata gizani wanaotoa zile sadaka zinakumbusha. Sasa sikiliza nikusemeshe vizuri. Nilikwambia wakati naanza fundisho hili, sadaka ni kanuni, kutoa ni kanuni. Tukishasema ni kanuni, hata aliyoko gizani akiapply inaleta impact. Canons is canons, whatever who apply it
ana get impact. Yeyote ambaye anaiapply anapata matokeo. Na ndio maana huyu mtu mmoja kwenye Bible anaitwa Cornelio. He was not at all a man of God. Hakuwa mwana wa Mungu, ila alikuwa mtu wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mwana wa Mungu na mtu wa Mungu katika yale majira. Nowadays we are all son and daughters of God. But in the past walikuwa wana wa Mungu ni wana wa Israeli, lakini wote walikuwa ni watu wa Mungu. Kuwa mtu wa Mungu na kuwa mwana wa Mungu pale zamani ilikuwa tofauti. Sasa Cornelio yeye alikuwa ni mtu wa Mungu, lakini hakuwa mwana wa Mungu. Tukimaanisha tukisema mtu wa Mungu, maana yake kaumbwa na nani? Na Mungu. Kaumbwa na Mungu, yupo ndani. Na hata duniani sasa hii kuna wale ambao ni watu wa Mungu. Dunia nzima ni watu wa Mungu. Lakini wana wa Mungu ni wale ambao wamempokea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafanyika wana wa kwake. Anasema yeye Yesu alitununua akatufanya kuwa wana wa babaye. Kwa sisi tumeketishwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Bwana wetu na Mungu ni baba yetu. Differentiate. Yesu sio baba yetu. Yesu ni Bwana wetu na Mungu ni baba yetu. Mungu ni baba yetu. Sasa huyu Cornelio alikuwa ni mtu wa Mungu, ameumbwa na Mungu, ila hakuwa mwana wa Mungu. Sasa yeye kilichomsaidia Cornelio mpaka akawa mwana wa Mungu na mpaka wokovu kaingia kwenye nyumba yake ni kwa sababu aliapply kanuni na tabia. Yoyote anayeapply inaleta matokeo. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake ni Cornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Angalia, anasema akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Cornelio, Cornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Asa angalia, ni kanuni ambayo Cornelio aliapply. Just kanuni. Alijua kutumia kanuni. Muogope mtu ambaye anaishi kwa kanuni. Na ukitaka ufanikiwe duniani kokote, mahali kokote, apply canon. Na ukizizalau kanuni, huwezi kufanikiwa. Cornelio aliapply kanuni. Kanuni gani? Alikuwa mtu wa sala sana, yani maombi. Alikuwa ni mtu wa kutoa sana. I say, watu wa namna hii hata kama hawaombi sana, ila wanapataga matokeo. Narudia tena. Mtu ambaye anajua kanuni, ana maarifa, ana uwezo ndani. Kwa kifupi, Mungu amempa kutambuka, amepewa discerning. Huyu mtu ni mwepesi sana kafanikiwa. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamsumbua adui, na hakuna kitu ambacho kinamtatanisha sana shetani kama kumpata mtu anayejua kuishi kwa kanuni na maarifa. Kwa sababu ili uishi kwa kanuni lazima uwe na maarifa. Wale ambao wamesoma mahesabu, mimi nimesoma mahesabu. Kanuni ni kanuni tu. Tukisha sema kwamba formula ya kutafuta eneo la duara ambao lina nusu kipenyo ni pi r kipenyo cha pili, it is full stop. Na tushasema kwamba pi ni constant, ni 3.14. That is pi constant. You cannot change it. Iko hivyo ndio kanuni. Kwa Mungu pia kuna kanuni. Kanuni ni hii. Kuna eneo unataka kuona prosperity, unataka uvuke, uone ufalme na uweze kufanikiwa, jifunze kuempower madhabahu yako kupitia sadaka. Kwa kadri ambavyo unatoa kwa Mungu, ndivyo ambavyo hatua zako zinaongezeka. Ndio maana jifunze kutafuta madhabahu ambayo utatoa hapo. Na mahali ambako una hakika Mungu yuko hapo. Mahali ambako una hakika moto halisi madhabahu uko wako. Mahali ambako una hakika hapa Mungu yupo. Mahali hapa Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na uhakika na hilo jambo, ukasikia amani ndani, give there, offer there, bring your sacrifices there, bring your offering there, bring your giving there, your thanksgiving, your tithing, bring there. Kile ambacho Mungu amekupa toa hapo kwenye madhabahu, utaona ukuu wa Mungu unadhihirika sana. Cornelio hakuomba kumuita Mungu, lakini Mungu alishuka mwenyewe na malaika. Angels sent by God walishuka, malaika wakamfuata Cornelio mahali waliko, wakaanza kusema naye. Oh, I like such kind of prayer. I like such kind of anointing. Ninapenda aina hii ya upako. You see, sometimes God may come himself even without calling him. Once you fall canon,
Kuna wakati ambao Mungu anashukaga hata kama haujaomba, lakini kwa kufuata kanuni anashuka. Ndio maana nimekuwa nafundisha ile somo kwa maarifa, nataka watu muelewe. Kuna wakati ambao Mungu anashuka kabisa. Let me ask you, wapi uliona kwenye andiko inasema kwamba Suleiman alimuomba Mungu usiku ule ashuke? Hautaona. Ila unamuona Mungu anatoka mbinguni anashuka kuzungumza na Solomoni au Suleiman. Kwa nini? Watu wengi hamjui. Watu wengi hata wakiingia kwenye maombi anaanza kumwambia baba yangu na Mungu wangu. Haina na karuga reka seke tebala daba. Yeah, right. Sijakosea wala sikudiskali speaking tongue. But chunguza, usije kaomba ombi kama Suleiman. Kwa mwingine ananena anasema Mungu kama ulimwambia Suleiman aombe chochote atakacho. Even me, I'm here today. Oh Lord, I pray. Right. Go and explore. Go and search. Nenda kachunguze. Kabla Suleiman hajaambiwa na Mungu aombe chochote na Mungu hajamtokea, mchana wake Suleiman alifanya nini? Jioni yake alifanya nini? Jana yake alifanya nini? Utaona Suleiman alikuwa kwenye wiki takatifu. Alikuwa kwenye juma takatifu la kutoa sadaka madhabahuni. Alitoa vitu ambavyo kwenye theolojia tunasema vile vitu akivichange kwenye shillings sio milioni 100 wala milioni 1000, ni billions of money. Ni nani ambaye yuko leo Tanzania yuko tayari kutoa kwa ajili ya Mungu billions of money? Wengi wako tayari. Ukamwalika kama mgeni rasmi, amekusaidia sana, na wote mtashangaa ni milioni labda 50 au milioni 70. Hakuna, nimefuatilia, hakuna mtu ambaye yuko tayari akatoa billions for God. Ni wachache sana. Sasa angalia, Suleiman alitoa billions of money just kwa ajili ya Mungu, na alitoa kama sacrifice. Sio vitu ambavyo alitoa kumpa mtu, ni vitu ambavyo alivitoa kuteketezwa. Viliteketezwa, alitoa vitu vya thamani mamilioni ya pesa. Sasa kama alifanya tukio kubwa la imani namna hii, Mungu alimshukia. Mungu alishuka kwa sababu kuna mtu ameonekana duniani ana dimension fulani ya imani. Sikiliza, unajua you can never differentiate between faith and giving. Tunaposemaga Ibrahim ni baba wa imani, do you know why? It is not because alifanya miujiza kama alitembea juu ya maji. No. He is the father of faith just because alikuwa tayari ku give his only one son to God. Ni baba wa imani kwa sababu ni mtu pekee ambaye alikuwa tayari kumtoa mwanae wa pekee kwa Mungu. Kwa tunasema baba wa imani kwa sababu alitoa. Kwa imani inaambatanishwa na giving. Tukitaka tukuite wewe ni mama wa imani, baba wa imani, lazima uwe na kiwango fulani cha kugive kwa ajili ya Mungu wako, kwa ajili ya injili, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kusonga mbele. It is my prayer before the Lord. Let God give you such kind of anointing. Pokea upako katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes. Kwa siku ya leo tutaishia hapa. Kipindi kinachofuata nitakusemesha jambo la 4 ambacho ni washiriki wa madhabahu. Kuna washiriki wa madhabahu. Kuna washiriki wa madhabahu. Mfano gizani, kinachosumbua watu wengi maisha yao ni kwa sababu ya washiriki wa madhabahu za gizani. Wanaoga njia panda usiku. Wanaopasua razi njia panda. Wanafanya vitu vya ajabu, wanaochukua nyao za watu, wanaoingia maofisini kwa ajili ya kuiba vitu vya watu kiroho. Hao tunaita washiriki wa madhabahu, ni washirikina. Lakini upande wa nuru pia kuna washiriki wa madhabahu ambaye ndio wewe ambaye uko ibadani sahihi. Wewe ni mshiriki wa madhabahu upande wa pili. So tutaanzia hapo kwa madhabahu, pia inategemeana sana na washiriki au washirika wa hiyo madhabahu. Nataka nikutajie maombi ya siku ya leo. And then you will start to pray wherever you are. And utaanza kumwomba Mungu hapo ulipo, na Mungu atakuacha, atakupigania na atakuvusha. Ajenda ya kwanza, nataka umkumbushe Mungu juu ya kila sadaka ambayo ushaitoa kwenye madhabahu. Kama hujawahi toa mahali kokote na unajiona ni dhaifu, anza kuomba toba kabla ya kumkumbusha. Kwanza na toba. Kuna watu ambao Mungu aliwasemesha usapoti kazi fulani, usapoti huduma fulani, umsapoti mtumishi fulani, lakini ukakaza na ukumsapoti. Niko hapa kukusemesha uwasapoti watumishi, usiwasapoti ila utaona wanaenda. Ni lugha ngumu kidogo. Yaani uwasapoti usiwasapoti, Mungu apungukiwi. Anaposema atainua hata mawe, maana yake yuko tayari akaingia gharama nyingine kwa push. Mungu akikupa mzigo wa kufanya kazi ya Mungu na kupeleka injili mbele na ukakaza,
kanisani kwenu kuna vitu vimetangazwa na ukakaza. Mchungaji wako kuna kitu unaona kabisa mchungaji muhitaji pale na ukakaza. Fine. Ile kwamba umegoma kufanya ni kweli, sio kwamba mchungaji atapata kwa wakati, atachelewa kupata, lakini sio kwamba atapata. Asa kuna watu ambao Mungu amekuwa akiwasemesha mara nyingi kwamba mnatakiwa kutoa kwa ajili yake. Mtoe kwa ajili ya injili. Mtoe kwa ajili ya kupeleka injili mbele. Mungu amekuwa akikusemesha, lakini umekuwa ni mgumu sana. Nataka nikusemeshe siku ya leo. Mungu anataka akubariki, ndio maana ujumbe wao umeleta kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, ninaomba toba. There is a room. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 19 anasema tubuni basi mrejee ili zije nyakati za kuburudishwa kwenu. So sometimes unataka burudiko la kweli, start with praying, repent before the Lord. Tell him, Lord, forgive me. Tell him, Lord, I come to you today. Ninaomba toba. Kuna mahali Mungu ulisema na mimi, ulinisemesha nimsomeshe mtoto fulani lakini sikufanya hivyo. Ulinisemesha niende gereza fulani nikaone wafungwa lakini sikufanya hivyo. Ulinisemesha ni support kazi ya mtumishi fulani lakini sikufanya hivyo. Ulinisemesha nitoe sadaka sikufanya. Mungu ninaomba unirehemu. Start to pray. Just tell him, Lord, forgive me. Hiyo ni burden kubwa sana. Ni mzigo mkubwa sana. You have debit in the kingdom. What we need, tunahitaji kuona ni mtu ambaye under kingdom unakuwa na surplus and not debit. At least uwe na credit balance. Sasa kuna some sort of people kwenye ufalme wa Mungu wao wana debit balance. Yaani tukibalance debit and credit unajikuta upande wako umezidiwa, unadaiwa na Mungu. Kwa sababu kuna vitu Mungu alikusemesha ukufanya na ukakaza hapo na ukutimiza hapo. Ninachokuombea na ninachoomba kwa Bwana, Mungu akurehemu, Mungu akurehemu. Na kama unaweza saa hii, kuna mtu ambaye uliweka nadhiri, Mungu anasemesha. Ulimwambia Mungu, nisaidie hapa, nisaidie na pale, nisaidie na pale. And wonderful is till now haujatoa ile nadhiri ambayo Mungu ulikuwa umeweka naye. Sijui kama unajua nguvu iliyoko nyuma ya nadhiri. Mungu anasema kama uwezi kutimiza nadhiri, beta usiseme, beta usiweke nadhiri. Amesema kuna hatari pale ambapo utaweka nadhiri na usitimize nadhiri. Kwa hiyo naongea na mtu mmoja siku ya leo. Kama uliweka nadhiri na Bwana, kaiondoe ile nadhiri uliyoweka na Bwana. Ulimwahidi Bwana utamtendea jambo fulani, nenda kalitende. Uliahidi kwamba Mungu nitasupport kazi zako, support kazi za Mungu, support huduma ya Mungu, support kazi ya Mungu. Mwambie Mungu, nimerudi, ninarudi. Mara baada ya kuomba ile ombi la kwanza la kumkumbusha Mungu na kuambatanisha na toba, kwenye kukumbusha mwambie Mungu, umesema ya kwamba kama kwa Kornelio alivyotoa na ukamkumbuka, na mimi leo naomba unikumbuke. Kumbuka watoto wangu, kumbuka Bwana. Kumbuka uzao wangu, kumbuka Bwana. Kumbuka uchumi wangu, kumbuka Bwana. Kumbuka Bwana. Kumbuka agano ambalo umeweka na mimi. Amesema anaikuza ahadi kuliko jina lake, na Mungu atakukumbuka. Mungu akikukumbuka, aibu inaondoka kwako. Mazupa tabalabada. Mungu akikukumbuka, aibu inaondoka, fedha inaondoka, heshima inazaliwa upya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Anza kuomba hayo maombi. Na ajenda ya mwisho, tuliomba hata kipindi cha mwisho, jitenge na kila roho ambazo zimekukamata kwa njia ya sadaka. Mahali kokote ambako jina lako lilienda, mahali kokote ambako ndugu zako walipeleka jina, mahali kokote kwa ganga, kwenye ushirikina ambako jina lako lilipelekwa na sadaka, jitenge na hizo spirit, jitenge na hizo roho. Mwambie Baba, niko hapa tena. Sikiliza, siku hizi uchawi pia umeenda kwenye digitali. Watu hawatumii nguvu kama zamani. Siku hizi watu wengine watembei na irizi kama zamani. Hawafanyi kama zamani. Ninataka nikwambie, hawafanyi kama zamani. Wanafanya tu vyepesi. Wako tayari tu wakachukua jina la mtu, wakaliweka tu kwenye kopo, na wakafunga, wakasema kama tunavyofunga na yeye amefungwa. Wakasema kama tunavyofunga na ndoa yake imefungwa. Wakafunga tu ile jina na wakatupa baharini. Wakafanya kitu kinaitwa sign and token. Sign and token ni jambo la imani sana ambalo watu wa nuruni pia mtakiwa kwa unafanya. Kuna wakati kaa tu mali sema kwa jina la Yesu nimeona hasara muda mrefu kwenye biashara and I'm doing sign and token. Unachukua karatasi unaandika tatizo lako, unalikunja. Unasema kama ambavyo unalikunja ile tatizo na kunja na tatizo langu, kama unakunja ile karatasi na changamoto ninayo inakunjika, unaikamata, unachoma kwenye moto. Unasema huu moto na ugeuza unakuwa ni moto wa damu ya Yesu. Kuanzia sasa sina kansa, kuanzia sasa mtoto wangu ni mzima, hana anemia tena. Kuanzia sasa mimi ni mzima kama inavyoteketea. And you are praying rekeseketa badaba, unanena kwa imani. I tell you, man of God, instantly you will see the impact. Instantly you will see the impact.
utaona miujiza mikubwa ya Mungu ikidhihirika kwako. Utaona miujiza mikubwa ya Mungu ikidhihirika kwako. Let me thank God. Acha mimi nimuombe Mungu, nimshukuru Bwana na nikuruhusu wewe ambaye una maombi na wewe ambaye umebarikiwa kuwa na sadaka, tumia hiyo namba ya simu naona kwenye screen. Mshukuru Bwana na kutuma maombi yako hapo. Kuna watu ambao wameshatuma maombi muda mrefu ninayo na tunaendelea kuyaombea. Tumekuwa tukipanda milimani kuomba mara kadhaa. So even here ninaomba na wewe na Mungu atakusaidia. Father, we pray in the name of Jesus. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Umetupa kibali, umetupa neema ya kuomba na kila aliyoko mahali hapa. Mungu ninakushukuru, na nimewapa na maombi watoto wako wanaotakiwa kuomba ajenda ya kwanza na ya pili na ya tatu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ajenda ya toba. Kuna watu ambao uliwasemesha wakutumikie kwa matoleo yao lakini hawakufanya na wanaomba toba. Wengine Mungu walishafanya lakini bado Bwana hujawatendea. Ninaomba Mungu wakumbuke kama ambavyo ulimkumbuka Laeli. Ulipomkumbuka Laeli anasema Bwana amenikumbuka na aibu kwangu imeondoka, nimempata Yusufu wangu. Ndicho ambacho ninaomba Bwana, neema kuwakumbuka watu wako hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu ninakushukuru kwa ajili ya ombi namba 3 ambalo ni la kufuta kila maagano na kila roho ambazo zina nguvu kupitia sadaka. Bwana, katika jina la Yesu ninaomba juu ya ambao wametuma maombi yao mahali kokote waliko, walioandika na wale ambao wametuma. Mungu ninaomba neema yako ikawatetee. Mwingine ameandika juu ya familia yake, mwingine ameandika juu ya mzazi wake, mwingine ameandika juu ya watoto wake, mwingine ameandika juu ya uchumi wake, kazi yake, ofisini kwake. Ramashanta rabole zekentele boria masanto rabakoria. Ninatangaza neema Bwana, neema ya kuvuka kwa kila moja katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rimashekete Belen Santala Bakoria. Asante Roho Mtakatifu kwa maana unaenda kuwavusha, unaenda kuwatetea, unaenda kuwaokoa, unaenda kuwabariki tena katika jina la mwana kondoo Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki mahali uliko. Mungu akuinue. Wewe ambao umeshiriki ibada kupitia Tanzania Gospel Television, na wewe ambao umeshiriki ibada kupitia Tanzania Gospel Television online radio, na wale ambao umeshiriki ibada kupitia online prayer service online radio, Mungu wa mbinguni akubariki. Uliokuwa nami kwenye kipindi hiki ni mtumishi wa Mungu Ayubu Mwafyela, Dodoma, Tanzania. Tunapatikana Dodoma Kikuyu, karibu na zahanati ya Kikuyu au kunaitwa Suma Lodge. You are most welcome. Tuko hapo tunaendelea kukuombea na tunahakika Mungu atakuinua na kukubariki. God bless you. We love you. Amen. Mashaka dabala dabala bado shantala dabala dabalos.